Hallelujah. Hallelujah. Celebrate Jesus. Mshangilie Bwana Yesu. You can do better than that, somebody. Hebu mshangilie Bwana. Ushers, we are done with giving out the t-shirts. Tumemaliza zoezi la ugawaji wa t-shirts. We have finished. Tumemaliza. Let us be settled. Sasa naomba tutulie. Let us all stand up. Wote tusimame. Watu wote naomba tusimame juu. Amen. Raise your hands. Inua mikono yako juu. Say, Father, I thank you. Sema Baba, ninakushukuru for your grace. Kwa neema yako. Imenibeba. Imenibeba. Asante Yesu. Thank you Jesus. Sifa na utukufu zikurudie. All the glory and honor to you. Bwana, ninakushukuru. I thank you Lord. Kwa wema wako for your usio na kipimo. That has no asante kwa kunionyesha. Thank you for showing me. Mwaka wa 2026. The year of 2026. Jina lako lihimidiwe. Your name be glorified. Bwana, tupe uamsho tena. Grant us, revive us once moyo again. wangu na utayari. My heart is ready. Ninajifungua kwa ajili ya utukufu wako. Open my soul for your glory. Asante Yesu. Thank you Jesus. Asante Bwana wa majeshi. Thank you Lord of hosts. Kama kuna dhambi yoyote if there is any sin ambayo imejificha ndani yangu that is hidden in me, ninaikemea. I rebuke it. Mwaka wa 2026. In this year of 2026. Ni mwaka nitanyoka. It is a year that I'm going mwaka nitamsifu Bwana kwa usafi. A year that I will praise kwa God in hivyo hamna purity. dhambi itakayojificha. And there is no sin that is going to be Bwana, ninasema hidden. ni asante. I thank you kwa Lord. mema yote ulionitendea. For all the great things na tayari yale uliyoyapanga yatendeke. And for those that you have prepared to happen. I receive them. Na ninaamini and I believe yatatendeka. It is going katika to be so. jina la Yesu Kristo. In Jesus Christ's name. Kila mtu shout amen. Kila mmoja sema amen. Geukia jirani yako. Turn to your neighbor. Mwambie kama sikuwa nimekuambia. Tell your neighbor, if I didn't tell you earlier. Naomba uwe na mwaka mpya. May you have a good wenye heri. Happy new mafanikio. Prosperous wenye baraka. Blessed wenye utukufu. That is glory. Pokea hekima. Receive wisdom. Pokea maarifa. Pokea roho ya uelewa. Receive understanding. Pokea baraka zisizo na kipimo. Receive blessings with no measure. Tabiria jirani yako wa kushoto sasa kama umetabiria kulia. On the left. Mtabirie maneno mazuri. Prophesy to your neighbor on the left. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Viewers all over the world, wherever you're watching us from. We have people watching from Canada, from US, from South Africa, from UK, from Kenya, from Namibia, from Botswana, from Zambia. Nchi zote hizo zinazotajwa tuna watu wanaotufuatilia. From different countries. Kutoka nchi mbalimbali. Receive fire of revival. Pokeeni moto wa uamsho. And be awakened. Na mkapate to a new dawn. Kwenda kwenye asubuhi iliyo mpya. It is time. Ni wakati. For the church to rise high and above. Wa kanisa sasa kuinuka juu zaidi. Because we are not created to be beneath. Kwa sababu hatujaumbwa kuwa wa chini. We are created and designed to be on top. Tumeumbwa ili tuweze kuwa juu. So turn to your neighbor and say, neighbor. Mwambie jirani yako, jirani. You are not going down. Haushuki chini. You are going on top. Unainuliwa juu. You are going high. Unazidi kupandishwa juu. In every area of your life. Kwenye kila eneo la maisha yako. You are blessed. Umebarikiwa. By your father. Na baba yako. By your heavenly father. Baba yako wa mbinguni. To go up and above. Kuweza kuinuka juu. Give him high 10 and tell him you are blessed. And make some joyful noise for Jesus. Once more break every wall of Jericho. Because you have crossed. And nothing shall hinder you. Na hakuna kitakacho kuzuia. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Let us celebrate our worshipers. Makofi kwa worshipers wetu. They are looking good and wamependeza. They may take their seats. Wanaweza kwenda kwenye viti vyao. Celebrate them until they go down. They've been here since. Makofi kwa worshipers wetu mpaka watakapokaa kwenye viti. I just want to give you a short word. Nataka tu niwape neno kwa kifupi. So you can understand what I'm talking about. Ili muweze kuelewa tunazungumzia nini. When I say it is the year of fire of revival and awakening. Nikisema kwamba ni mwaka wa uamsho na kuamka.
Amen. Amen. And our calendars are ready. Can I have Kalenda the zetu ziko Our tayari. calendars are ready. Kalenda zetu ziko So tayari. make sure you get one. Hakikisha unapata moja. And it has prayers all the way. Na hizi kalenda zina maombi kwa mwaka mzima. From January to December. Tangu mwezi wa kwanza mpaka wa 12. Yeah, you have prayers and scriptures. Kuna maombi, kuna maandiko. We have in Swahili. Kalenda zetu tunazo kwa lugha ya Kiswahili. And we have also in English. Na pia tuna kwa lugha ya Kiingereza. It's a desk calendar. Kwa hiyo ni kalenda ya mezani. Hata shetani hawezi akatembelea ofisi yako. The enemy cannot even visit your office. Or your bedroom. Au hata chumbani kwako. So it has prayer. Hiyo kalenda ina maombi. January. Ya kutoka mwezi wa kwanza. February. Mwezi wa pili. March. Wa tatu. April. Mwezi wa 4. Unaona May. Mwezi wa 5. Na nabii wako mzuri kama malaika yuko pale pale. And you can see the picture of your beautiful prophet there. Mwezi wa 6. June. Amen. Amen. Hata hiyo smile inafanya ufunguliwe tu. See, even the smile can just deliver you. Wewe usherekee una wivu, ushindwe katika jina la Yesu Kristo. Tumesema hatuendi na wivu. We are not crossing in this new year with jealousy. October. There are prayers September, October. Na mpaka ombi la kufunga la mwisho. To the last month of the year, December. Na yenye utafungua nayo. Hallelujah. And even the prayer that you're going to use to usher you into the new year. Hallelujah, child of God. Let us be seated for a few minutes. Tunaweza kuketi sasa kwa dakika chache. Just be seated for a few minutes. Kaeni kwa dakika chache. I promise you. Ninawaahidi. This is the last time. Hii ndio mara ya mwisho. We are celebrating crossover in this building. Tunasherekea kuingia mwaka mpya ndani ya hili jengo. Next year. Tukikutana tena mwakani. We will cross somewhere else. Tunaenda kuvuka mahali pengine. Somewhere bigger. Mahali pakubwa zaidi. Somewhere better. Mahali bora zaidi. The Church of Rema, the Faithful Church. Hili kanisa la Rema. It is clocking 9 years since we started. Linaenda sasa kutimiza miaka 9. And we started downstairs. Na tulianzia hii floor ya hapa chini. We came to top floor. Tukapanda tukaja hii floor ya chini. Now it is time to expand. Sasa ni wakati wa kutanuka zaidi. And the year of fire of revival. Na huu mwaka wa moto wa uamsho. We receive fire of the Holy Ghost. Tunapokea moto wa Roho Mtakatifu. To enlarge. Kuweza kutanuka. Now somebody who is here. Sasa mtu liye mahali hapa. The Lord spoke to me that this is going to be the year of fire of revival and awakening. Roho wa Bwana alisema nami kwamba huu unaenda kuwa ni mwaka wa moto wa uamsho na kuamka. And I am here to tell you. Na niko hapa kukwambia. No matter what your history is. Haijalishi chimbuko lako na historia yako inatokea vipi. No matter what your past is. Haijalishi mambo ya kale uliyoyapitia ni yapi. It has no power to limit your destiny. Hayana nguvu ya kuweza kuzuia hatima yako. It has no power to limit where God is taking you. Haina nguvu ya kuzuia kule ambako Mungu anataka kukupeleka. It is possible. Inawezekana that you went through fire before. Kwamba umepitia moto hapo kabla, kupitia majaribu. You had funny circumstances of upbringing. Ulipitia mazingira fulani ya ajabu kwenye kukua kwako. Situations in your life. Ukapitia hali fulani kwenye maisha yako. Rejection. Ukapitia kukataliwa. Lack. Ukapitia kupungukiwa. Poverty. Ukapitia umasikini. But I am here to tell you. Lakini niko hapa kukwambia. Your history cannot resist your destiny. Hiyo historia yako haiwezi kukataa hatima yako. Only if you allow it. Kama tu wewe ukikubali. It can only resist if you allow it. Inaweza ikazuia hatima yako kama utaruhusu. Mwambie jirani yako, jirani. I refuse. Ninakataa. To allow my past. Kuruhusu jana yangu. To hold my destiny. Kuzuia hatima yangu. I am moving forward. Ninasonga mbele. I am moving to 2026. Ninaenda 2026. With a positive attitude. Nikiwa na mtazamo chanya. Because God has revived me. Maana Mungu amenihuisha. Amen and amen. Amen. So unless you allow it, sasa kama ukiamua kuruhusu hiyo hali, it will not hold you back. Ukiamua usiporuhusu haitakuzuia. You might have lost a job. Unaweza kuwa umepoteza kazi. You might have lost people you love. Unaweza kuwa umepoteza watu ambao uliwapenda. But now it's time to forge forward. Lakini sasa ni wakati wa kupiga hatua kwenda mbele. Pain is corrective.
Maumivu yako pale kukutengeneza. It doesn't matter what you have gone through. Haijalishi ulioyapitia. There is no pain that is not corrected. Hakuna maumivu ambayo hawezi kutengeneza. When you allow Holy Spirit to settle in you, ukimruhusu Roho Mtakatifu awe ndani yako, He will fix that pain. Atatengeneza and that pain will turn to be your testimony. Na hayo maumivu yatageuzwa kuwa ushuhuda. Because it becomes your strength. Maana anakuwa nguvu yako. You can turn your pain to be your strength. Unaweza ukageuza maumivu yako yakawa nguvu yako. I remember when I was growing up. Nakumbuka wakati nakuwa. I grew up in a rented house. Nilikulia kwenye nyumba ya kupanga. And it gave me so much pain to see how my mom was being looked at by others. Na iliniumiza sana kuona namna gani watu walikuwa wanamtazama mama yangu. So it gave me strength. Kwa hiyo ilinipa nguvu. To say I will work so hard. Kusema kwamba nitafanya kazi kwa bidii. So I can come back here and buy lands. Ili niweze kurudi hapa nije ninunue hivi viwanja. And build for my mother. Nimjengee mama yangu nyumba. So that people can stop talking against her. Ili watu waache kumsema vibaya. Let me tell you somebody. Ngoja nikwambie kitu. When you make a decision to move forward. Ukifanya uamuzi wa kusonga mbele. March forward, don't let anything hold you. Hebu songa mbele, usiruhusu chochote kikuzuie. I am here to remind you. Niko hapa kukukumbusha. Your past. Yaliyopita. You are bringing. Makuzi yako. Your background. Chimbuko lako. Your education. Elimu yako. It cannot hold your destiny. Haiwezi kuzuia hatima yako. Only if you allow it. Lakini ukiruhusu itazuia. Refuse. Kataa. To be built by what you have gone through. Kujengwa kutokana na ulioyapitia. Allow yourself to be built by faith. Hebu jiruhusu wewe mwenyewe ujengwe kwa imani. Hallelujah somebody. Hallelujah. So the Lord said, kwa hiyo Bwana akasema, as we have entered the year of revival, hivi ambapo umeingia mwaka wa uamsho, He is going to have mercy on His people. Atakwenda kuwarehemu watu wake. And He's reviving them for this, for another He's reviving them again. Na analeta uamsho tena. So that they can praise Him. Ili waweze kumsifu. Hallelujah somebody. Hallelujah. So I am here to tell you. Niko hapa kukwambia. He's not going to revive your pain. Hata kwenda kuamsha He's not going to revive your poverty. Hata uamsha He's not going to revive your sickness. Hata uamsha tena He's ugonjwa wako. reviving your passion for Him. Anaamsha tena He's reviving fire of the Holy Ghost. Anaamsha tena moto wa Roho Mtakatifu. Who will cause miracles to happen in your life. Utakaoleta miujiza kwenye maisha yako. Who will cause you to walk with signs and wonders. Ambayo itasababisha utembee kwa ishara na maajabu. Refuse. Kataa. To be a product of your hard, let me call it hard past. Hebu kataa kuwa zao la maisha yako magumu uliyoyapitia huko nyuma. Don't allow it to fill you with negativity. Usiruhusu maisha yako ya kale ya kujaza na vitu hasi. For you if you look at it how you succeeded and how you will succeed again. Yatakuwa tu ni chachu kuweza kukusaidia uone namna gani ulivuka na namna gani unaweza kuvuka tena. But not how you failed and you keep on just seeing failure. Lakini sio kuangalia alafu uone namna gani ulishindwa na unaendelea kushindwa. I have come to remind you. Nimekuja kukukumbusha. The book of Genesis chapter 1 verse 28. Ile Mwanzo 1:28. Actually from 26, you know I like it from 26. Unajua napenda sana hilo andiko kuanzia ule mstari wa 26. When God created Adam and Eve, Mungu alipomuumba Adamu na Eva, He blessed them instantly. Aliwabariki hapo hapo. And if we are coming from the lineage, na kama sisi tumetoka kwenye huo uzao, God's creation, huo uzao wa uumbaji wa Mungu, even as we have been blessed, maana yake hata tukao hivi ambavyo tumebarikiwa instantly, hivi hapa hapa. Once God has created you, Mungu akikuumba, He blesses you, anakubariki, because He starts by creating you with His own image. Maana anaanza kukuumba kwa mfano wake. And if He has created you with His own image, na kama kakuumba kwa mfano wake, God is not a failure. Mungu sio wa kushindwa. Failure is not your portion. Wala kushindwa sio fungu lako. If you see yourself failing, ukijiona wewe ni wa kushindwa, it is just a character that is being built. Ni tabia fulani Mungu anajenga. It is just a certain process so that you can cross. Ni kitu fulani Mungu anatengeneza uweze kukivuka. So God said He blessed them. Kwa hiyo Biblia inasema He created them with His own image. Aliwaumba kwa mfano wake. And then He blessed them. Akawabariki. And then He gave them potential. Akawapa uwezo. Potential to become. Uwezo wa kuwa. There is potential to you for you to become what you want to become in 2026. God is not limited by your desires. Mungu hazuiwi na shauku yako. He will fulfill your heart desires. Atatimiza haja ya moyo wako. If His desires they align with His word. Kama haja ya moyo wako inaendana na neno lake. Not desire to be a gossiper. Sio haja ya kwenda
kuwa mbea, no desire to komesha wengine. sio haja ya kwenda kuwakomesha wengine. It is a desire to be a great person. Lakini ni ile haja ya moyo wako ya kuwa mtu mwema zaidi. Hallelujah. Hallelujah. Because utukufu wa Bwana unaonekana, because the glory of God is revealed, matunda yako yakiwa mema. when your fruits are good. Lakini matunda yako yakiwa maovu, when you bear evil fruits, shetani ndio anaonekana kwa maisha yako. it is the devil that is going to be seen Kwa in your hiyo life. mtu wa Mungu, So child of maombi God, yangu makubwa my prayer for you, ni maisha yako yaendane na neno Bwana alilolizungumza kwa maisha yako. may your life be in alignment with the word that Na God has Bwana spoken in your ametangaza na life. amesema And the Lord has already analeta declared uamsho. that is bringing Kwa hiyo revival. chochote kilicholazwa juu ya maisha yako kinaenda kunyanyuka So tena. anything that was dead in your life is going to be revived once again. Baraka zako walikozizika Where they buried your zinaenda blessings, kufufuliwa. they are going to be Kuna resurrected. uamsho mpya unakuja, There is a new revival na coming. uamsho ukija, And when this revival Bwana comes, amesema inakuja kwa kanisa God says lake. it's going to come for his church. Na kanisa ni mimi na wewe, sio And the hili church is jengo. me and you, and it is not this building. Nimekuja kukuambia I have come to tell you this. hasara uliopitia mwaka wa 2025 All the losses that you went through in 2025, usihesabie tena, forget about it. hesabia profit ambayo unaenda kuipata. Start looking forward for the profit that you are going to What is receive. profit in Swahili? Faida. Hesabia faida. Start looking forward to the profit. Wacha nikwambie mtu wa Mungu, Let me tell you, child of Mungu God, hajakuhifadhi mpaka mwaka huu God does not preserve you to this akiwa na time. utani na maisha yako. And he'll just be meaningless with your life. God is not a joker with your life. Mungu hachezi na maisha Hana yako. utani kabisa. He is not joking with your Ana life. kitu anataka kifanyike ndani There yako. is something that he wants to be Anataka done in you. uinuke utoke eneo moja uende eneo He lingine la wants you to juu. move from one place to another. Na that is why uko hapa, hauko kwa bar, And that is why you are here. You are not in the bar. hauko drinking. nyumbani na You familia. are not at home. Juu kuna kitu Mungu anaenda kukieka ndani yako, Because sio there cha is something kawaida, that God is going to deposit ambacho in you that is not kitakupeleka normal. mpaka 2027, That is going to usher you to 2027. 2028, To 2029. 2029, To 2029. 2030. To 2030. Wewe utavuka, mtu wa Mungu. And you are going to cross over. Kuna child of neema ya God. kukuvukisha. There is a grace for you to Mwambie cross jirani over. yako tutavuka. Tell your neighbor we will Kama cross tumevuka over. huu mwaka, If we have crossed over this year, na huu mwingine we will tutavuka. also cross over next year. Mwambie niangalie vizuri, Tell your neighbor, look at me properly. because mwakani hautanitambua vizuri. Next year you will not recognize me. Naenda kuwa boss wako. I am going to be your boss. Hey! Very prophetic. Hallelujah. Hey, boss. Kama hajakwambia akiwa amekaa kinabii, wewe msmailie ukijua wewe ndio unaenda kuwa boss wako. Yes, yes. If they are not very prophetic, telling you that, smile knowing that you will be their boss. Hey, boss. Amen. Hallelujah. Oh, yes, my God. Kuna ule wimbo unaimba kwa, je, kuna jambo lipi usiloliweza? Inaanza gaje? Je, ni jambo lipi lilo yeye asiloliweza? niseme, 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 nitaje, litaje, nitaje, litaje, kwani jambo kwani ni jambo lipi lilo yeye asiloliweza? The Bible says in the book of Romans chapter 8 verse 28, kwenye ile Warumi and we know that all 8:28. things work together for the good of them that love God, to them who are the called according to his purpose. Tunajua yote hufanya kazi kwa ajili ya mema ya wale wampendao Bwana na wale walioitwa kwa kusudi lake. All what you went through in 2025, Yote uliopitia count 2025. it all good, Hebu hesabu kuwa ni mema, because you are here today. maana uko hapa leo. That was yesterday. Hiyo ilikuwa ni jana. Yesterday is gone.
Jana imepita. Yesterday is in the tomb. Jana iko imezikwa. Hallelujah. Hallelujah. The day is today. Lakini siku iliyopo ni leo. Tomorrow Kesho is still in the womb. Kesho bado haijazaliwa. So today is the day you have to make certain quality decisions. Kwa hiyo leo ndio siku ya kufanya maamuzi fulani. And the quality decisions you make, nayo maamuzi bora utakayoyafanya, they will go with you all the way. Yatakwenda kuvuka na wewe. Hallelujah, somebody. Hallelujah. I'm going to repeat this. Ninaenda kurudia. According to the Holy Spirit, tokana na Roho He Mtakatifu, told me you have to do away with these things. Aliniambia kuna vitu inabidi uachane navyo. Stop doubting. Acha kuwa mtu mwenye mashaka. Stop doubting. Acha kuwa mtu mwenye mashaka. God is too faithful to be doubted. Mungu ni mwaminifu sana wewe kumtilia mashaka. All the promises He has given you, ahadi zote alizokupa, they are yes and amen. ni ndio na amina. Number 2, jambo la pili, stop complaining all the time. acha kulalamika kila wakati. Hallelujah. Hallelujah. You are going to be given a name, complainer. Utaishia kuwa mtu unaitwa jina la mlalamishi. Stop complaining all the time. Acha kulalamika wakati wote. Avoid chaos. Epuka vurugu. Avoid chaos. Epuka vurugu. Unclutter your life. Ebu ondoa vurugu kwenye maisha yako. Stop blaming others. Acha kulaumu wengine. Look at yourself. Ebu jitazame wewe mwenyewe kwanza. And maybe you should blame yourself. Alafu pengine labda wewe ndio wa kujilaumu. God has given you power. Mungu amekupa nguvu to command the air, ya kuamuru anga, command the sea, kuamuru bahari, to command the land. kuamuru nchi. You have power and authority. Hiyo nguvu na mamlaka unayo. The blood of Jesus Christ, damu ya Yesu Kristo, has paid a price. imelipa gharama. Command things to happen in your life and they will happen. Amuru vitu vitokea kwenye maisha yako na vitakuwa. Hallelujah. Hallelujah. Move away from dishonor. Ebu achana na mambo ya kukosesha heshima. Move away from dishonor. Achana na mambo ya kukosesha heshima. And as soon as you move, na ukiachana nayo, you will see miracles happening in your life. Utaona miujiza ikitendeka kwenye maisha yako. Unclutter friends. Ebu ondoa marafiki ambao ni takataka. You are cluttered with a lot of friends who don't help you with anything. Umejawa na marafiki wengi ambao hawakusaidii wala kukufaidisha na chochote. Make a quality decision right now. Ebu fanya uamuzi ulio bora sasa. There are people you have to let go. Kuna watu inabidi uachane nao. Because they don't have wings to carry you. Maana hawana mabawa ya kukubeba. Where God is taking you, kukupeleka kule ambako Mungu anataka ufike, they don't have those wings. hawana hayo mabawa. God will send people who will carry you. Mungu atakutumia watu ambao watakubeba. Jesus himself moved away from people who dishonored him. Yesu mwenyewe aliachana na watu ambao walikuwa hawamheshimu. He did not stay to keep on explaining himself. Wala hakukaa pale aendelee kujieleza sana. When they could not receive him, pale ambapo walishindwa kumpokea, he dusted his feet and he left. Alikumuta miguu akaondoka. There are places you've been going 2025. Kuna maeneo ambayo umekuwa ukienda 2025. And people don't honor you. Na watu hawakuheshimu. They just tolerate you. Wako pale tu wanakuvumilia. Run away from people who tolerate you. Hebu epuka watu ambao wanakuvumilia tu. You need people who celebrate you. Unahitaji watu wanaokusherekea. If they can't celebrate you, you are not for them. Kama hawezi kukusherekea wewe, sio kwa ajili yao. Somewhere else where you will be celebrated. Nenda pengine ambako utaweza kusherekewa. If Tanzania is not celebrating you, kama Tanzania haikuelewi wala kukusherekea, move maybe to South Africa, move to somewhere else. labda hama nchi nyingine, nenda Afrika Kusini, and then come back when you have been defined and redefined. Urudi ukiwa umeshajibadilisha na umebadilishwa. Hallelujah. Hallelujah. Even Jesus himself hata Yesu mwenyewe had to go and refine himself. Ilibidi aende mahali kwanza akajitengeneze. And that is why he had to come back. Ndio maana ilibidi arudi. Armed now. Armed with the cord. Alivyorudi alirudi akiwa amejizatiti. Hallelujah. Hallelujah. With a baby kampunda, kababy kanaitwaje? Akiwa na mwanapunda. With the baby punda. Alirudi na mwanapunda. Let's do Swa English.
Yeah, he came with a baby punda. Alivyorudi akarudi na mwanapunda. So maybe even you need to refresh and go to Mwanza, then come back to Dar es Salaam when you're refined. Pengine labda hata inabidi uhame kidogo nenda Mwanza. Maybe people will celebrate you more. Pengine labda watu ndio watakuheshimu zaidi. Don't stay in one place for too long. Usikae sehemu moja muda mrefu. If you're not becoming fruitful, kama hauzai matunda, and if you have been fruitful and you're not multiplying, na kama una matunda lakini huongezeki, it is time to change the bride. Ni wakati wa kubadilisha. I want to encourage somebody who is here. Nataka nimtie one of the key things that you have to do this year, moja ya vitu muhimu ambavyo inabidi ufanye mwaka huu, it is to maintain the divine presence. Ni kuhakikisha kwamba unatunza ule uwepo wa Mungu. Stop looking at men to change your life. Hebu acha kutegemea watu wabadilishe maisha yako. Look up to the Lord. Hebu mtazame Bwana to change your life. Abadilishe maisha yako. Hallelujah. Hallelujah. I love the word from the book of Genesis chapter 39 and verse 2. Napenda neno la Mungu kwenye ile Mwanzo 39:2. The Bible says, and the Lord was with Joseph. Yes. And he was a prosperous man. Somebody who is here. If you're going to walk with God, you will prosper in 2026. Ukitembea na Mungu utastawi huu mwaka mpya. What made Joseph to prosper? Kilichomfanya Yusufu akastawi, it is walking with God. Ni kutembea na Mungu. It is staying connected to the divine presence. Ni kuendelea kujiungamanisha na uwepo wa Mungu. If you can maintain divine presence, kama ukiweza kuendelea kuutunza uwepo, in 2026, huu mwaka mpya 2026, I promise you you're going to harvest. Ninakuahidi utavuna. And not just a common harvest, na sio mavuno ya kawaida, but uncommon harvest. Lakini mavuno yasiyo ya kawaida. You are going to encounter overflow. Utaenda kupata utele. If you're going to maintain the presence of God. Kama ukienda kuutunza uwepo wa Mungu. Joseph maintained. Yusufu aliutunza. The word doesn't promise us that we will not go through trials. Neno la Mungu alituambia kwamba hatutapitia majaribu. We will go trials. Tutapitia. And that's why he wants us to maintain divine presence. Ndio maana neno linatuagiza tuweze kutunza uwepo. It doesn't matter what you go through. Haijalishi unachopitia. Maintain yourself. Hakikisha in the presence of God. Uwepo wa Mungu. And he will protect you. Na utaenda kulindwa. The same scripture. Andiko Genesis 39. Mwanzo 39. It speaks more than 5 times. Inaongea zaidi ya mara 5. It says and God was with Joseph. Inasema na kurudia sana kwamba na Mungu alikuwa na Yusufu. It did not matter what he was going through. Haijalishi alichokuwa anakipitia. God was with Joseph. Ndio Mungu alikuwa pamoja na Yusufu. I am here to prophesy to you. Niko hapa kukutabiria. God shall walk with you. Mungu atatembea na wewe. God will never leave you. Mungu hatakuacha. Neither will he ever forsake you. Wala hatakupungukia. Because that is what the word says. Maana neno la Mungu ndio linasema hivyo. I stand with that word. Na mimi nasimama and decree it and declare it. Na kulitangaza and na the Bible says the word I decree shall be established. Na neno la Mungu nasema neno nitakalo so shall it be established. Hivyo litathibitishwa. Let me tell you somebody. Ngoja nikwambie there is no success. There is no success without secrets. Hakuna mafanikio bila siri fulani. Every success is backed by secrets. Kila mafanikio yana siri nyuma yake. And there is no possibility without responsibilities. Na hakuna uwezekano bila uwajibikaji. Let me give you a few secrets you need to maintain this year. Ngoja niwape. But I will be breaking them in the coming months. Lakini miezi ijayo nitakuwa naendelea kudadavua. Number 1. Jambo la kwanza. You will need a vision. Utahitaji maono. Because where there is no vision, people perish. Maana pasipo maono watu huangamia. You need a vision. Unahitaji maono. I hope you have it already. Ni matumaini yako kwamba maono tayari unayo. Number 2. Jambo la pili. You need to dare to be different. Inabidi uthubutu kuwa wa tofauti. The Bible speaks of Joshua and Caleb. Biblia inaongelea habari ya Joshua na Caleb. It says they had a different spirit. Inasema walikuwa na roho ya kitofauti. Stop wanting to be like everybody else. Acha kutaka kufanana na watu. You need to make a decision to be different. Wa kuwa tofauti. And you don't have to change yourself to be different. Na hauhitaji kujibadilisha ili uwe tofauti. You just need to invite Holy Spirit. Karibisha tu Roho Mtakatifu.
Tell him I am here. Mwambie Roho Mtakatifu Let me be your product. Nikapate kuwa zao Let me be lako. whatever my Father wants me to be. Niwe kile ambacho baba yangu anataka niwe. So when he makes you different, Kwa hiyo akikufanya wa tofauti, don't complain. Usilalamike. You know, some of us, we are different. Unajua wengine wetu si We tuko don't tofauti. even have friends. Hatuna hata marafiki. I was telling the other day my son. Nilikuwa namwambia juzi hapa He mwanangu. was telling me how they were having dinner on the 26th and so many people were invited. Alikuwa ananiambia namna gani walikuwa na chakula cha jioni tarehe 26, watu wengi walikuwa wamealikwa. And I said, why you didn't invite us? Kabisa, kwa nini si hujatukaribisha? We were just at home. I was home. Mimi nilikuwa nyumbani. He just looked at me like, Akaniangalia, where do I start? Naanzia wapi? So me, I don't get invitations just like that. Kwa mimi kwa kweli mialiko haiji hivi hivi. And I've accepted that life. Na kwa kweli hayo maisha mimi nimeyakubali. It is the life that I have chosen. Ni maisha ambayo nimeyachagua. I've not chosen not to have friends. Sijachagua kutokuwa na marafiki. But I have chosen to serve God in fullness. Lakini nimechagua kumtumikia Mungu katika ukamilifu. I have handed over myself to him. Nimejikabidhi kwa huyu Mungu. To do whatever he wants to do with me. Afanye anachotaka na mimi. So if he decides I don't need friends, then I don't need friends. Kwa hiyo akiamua sihitaji marafiki, basi sihitaji. If he wants me to have friends, then I have friends. Akitaka niwe na marafiki, ninakuwa nao. So I don't have to be like any other pastor. Kwa hiyo sihitaji kuwa kama mchungaji fulani. I don't need to dress like anybody. Sihitaji kuvaa kama mtu fulani. I don't need to talk like anybody. Sihitaji kuongea kama I fulani. just need to be what God wants me to be. Nahitaji tu kuwa kile ambacho Mungu anataka niwe. May you become what God wants you to be. Ukawe kile Mungu anataka uwe. May you dare to be different. Ukathubutu kuwa in tofauti. 2026. Huu mwaka 2026. Hallelujah. Number 3. Hallelujah. Jambo la 3. Live a purposeful life. Hebu ishi maisha ya kusudi. You cannot just live without a purposeful life. Hawezi tu ukawa unaishi maisha bila kusudi. You need to make a decision. Inabidi ufanye uamuzi. To live a purposeful life. Uwe mtu ambaye unaishi maisha yenye kusudi. Don't become an empty debe. Usiwe tu debe tupu. Become a person who is on an assignment. Uwe mtu ambaye una jukumu. A person who sets goals. Mtu ambaye unaweka malengo. And a person who looks forward to achieve them. Na mtu ambaye uko pale ukitarajia kuyatimiza hayo malengo. Not live of living, of LIVE. Yeah, not live a purposeful life. Live a purposeful life. Amen. Ishi maisha ya kusudi. Amen. Living. Hallelujah. Uishi maisha. Number 4. Jambo la 4. Maintain a good character. Hebu hakikisha unatunza tabia njema. Mtu wa Mungu. Child of God. As I said, I'll expound these things at a later date. Nilisema kwamba hivi vitu na hapa dondoo nitazidadavua huko mbeleni. But there's an author who said, lakini kuna mwandishi mmoja aliwahi kusema hivi, that you can lose health. Bill Graham said you can lose health. Billy Graham alisema unaweza ukapoteza afya. It is something. Ni kitu kizito kikipoteza. But you can lose money. Pia hata pesa. But money is nothing. Lakini pia pesa si chochote. Because you can work hard and you can get more money. Maana utafanya kazi kwa bidii, unaweza hiyo pesa ukairudisha. But when you lose the character, lakini ukipoteza tabia, it is everything. Kwa kweli umepoteza kila kitu. We have a generation that doesn't care about a character. Tuna kizazi ambacho hakijali swala zima la tabia. Let me tell you. Ngoja nikwambie. There are doors that did not open. Kuna milango ambayo haijafunguka for you in 2025 2025 because of your character. Kwa sababu ya tabia yako tu. When you see Holy Spirit addressing certain things in your life, Roho Mtakatifu akiwa kuna vitu fulani anavilenga kwenye maisha yako, because he has seen you were held back by these things. Ni kwa sababu anaona hivi vitu vilikuwa ni vile ambavyo vilikuzuia. Amen somebody. Amen. So please, for whatever it takes, tafadhali kwa gharama yote ile, maintain a good character. Tafadhali hebu tunza tabia njema. And have a positive attitude in your character. Na uwe na mtazamo chanya kwenye tabia yako. Don't be blinded by the trials and struggles you go through. Usipigwe upofu kutokana na majaribu na changamoto unazopitia. Keep your attitude positive. Hebu hakikisha kwamba mtazamo wako unakuwa chanya. Stay in the course. Hebu endelea kubaki njia kuu. A character is everything. Tabia ni kila kitu. A character will open gates for you. Tabia itakufungulia malango. It is a key
ni to ufunguo open certain doors. wa kufungua milango fulani, Doors of success. milango ya mafanikio, Doors of profit. Doors that milango are ya profitable. faida, milango yenye faida. Please maintain your character. Hebu hakikisha unatunza tabia And njema. I pray Na we ni maombi all yangu. walk with the character like that one of Jesus. Wote tutembee na tuwe na tabia Because he's kama our Yesu. master. Kwa sababu yeye ndio Bwana wetu. A character that impacts lives of others. Tabia ile ambayo inagusa maisha ya wengine. Remember, from the creation, God gave you these 4 potential. Hebu kumbuka, tangu uumbaji Mungu alikupa uwezo huu kwenye maeneo manne: To become kuwa fruitful, mwenye kuzaa matunda, to achieve your goals, kuweza kutimiza malengo yako, to possess your possession, kuweza kumiliki miliki yako, subdue, take dominion, kuweza kutiisha na have properties, kutawala. have whatever you want, you can have it. Unaweza chochote unachotaka, mali chochote unaweza. Number 4, Jambo la to 4, impact lives of others. kuweza kugusa maisha You might ya not have wengine. money to impact lives of people, Unaweza ukawa huna pesa za kugusa maisha ya watu, but your character can change lives of lakini people. tabia yako inaweza ikabadilisha maisha ya wengine. Character is everything, somebody. Tabia ni kila kitu. Hallelujah, somebody. Hallelujah. Thank you for celebrating Jesus because of Asante kwa that. kumshangilia Bwana Yesu. So I pray you will receive a character Ni maombi yangu kwamba utapokea tabia like that one of Joshua. kama ile ya Yoshua. It is key we remember Ni muhimu what tukumbuke made Joshua to be able to succeed to help the Israelites to cross to the promised land. kila kitu ambacho kilimfanikisha Joshua akaweza kusaidia wana Israeli wakavuka kwenda nchi ya A ahadi. character was key. Tabia And in ilikuwa his ni kitu cha character, he muhimu. had the right attitude at the right time in the right place. Na katika ile tabia njema alikuwa na mtazamo chanya kwa wakati sahihi, mahali He sahihi. became courageous. Akawa mtu mwenye ujasiri. Become courageous. Hebu na wewe mtu mwenye One of the ujasiri. things that can build your character and keep your character, growing in the right way. Moja ya vitu ambavyo vinaweza vikajenga tabia yako na vikafanya tabia yako endelee kukua katika njia iliyo sahihi. It is reading the Bible. Kusoma neno la Mungu. Read the word of God every Soma day. neno la Mungu kila siku. Don't let the word depart from your mouth. Usiache neno la Mungu likatoka kinywani mwako. Number 2, meditate on that word. Jambo la pili, tafakari. Number 3, Jambo la tatu, do as it says. tenda kama neno linavyokuagiza. Number 5, Jambo la tano, live by conviction, not by convenience. hebu ishi kwa mguso au msukumo wa ndani, sio kutokana na mazingira yanavyokupelekesha. Be convicted by Holy Spirit Hebu maisha yako yasukumwe na Roho Mtakatifu, to live, because it will help you to have a purposeful life. kwa sababu huo msukumo wa Roho Mtakatifu utakupelekea kuwa na maisha yenye kusudi. Number 6, Jambo la sita, develop yourself. hebu uwe mtu mwenye kujiboresha. Make a point of just developing yourself. Hebu fanya uamuzi wa kuwa mtu wa kujiboresha. Don't stay in the same place for long. Usikae mahali pamoja kwa muda mrefu. Grow. Hebu amua kukua. Again, how do you grow? How do you get developed? Unawezaje kukua sasa? Read your Bible, pray every day. Soma Biblia, uombe kila Pray siku. every day. Pray every day. Read your Bible, pray every day, and you grow. That song really helped us when we were in Sunday school. Huo wimbo ulitusaidia sana enzi za Sunday school. And you see, it has never gone out of my mind. Na unaona huo wimbo hata hujaondoka kichwani kwangu. As Christians Kama who Wakristo are looking at our possessions coming from the kingdom of God, ambao tunatazama kupata mahitaji yetu toka kwenye ufalme wa Mungu. the Bible is our manual. Biblia ndio mwongozo. When we read the word, Tukisoma neno it gives us answers of what we need. linatupa majibu ya All tunachohitaji. our questions are answered. Maswali yetu yote yanajibiwa. May you read the Bible with a revelation this year. Ukasome neno la Mungu kwa mafunuo mwaka huu. In the mighty name of Jesus Katika Christ. jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Hallelujah. Develop yourself in all areas of life, Jiboreshe kwenye kila eneo la maisha yako. in business, in your Biashara, career. kwenye all taaluma around. yako, kila eneo. Number 7, Jambo la 7, operate in wisdom. hebu tembea katika hekima. Remember the prayer of Solomon maombi ya Suleiman in the book of Kings. kwenye kile kitabu cha He Wafalme. prayed Aliomba to have wisdom. apate He did hekima. not ask for riches. Wala hakuomba utajiri na mali.
It is not wrong to pray for riches. Wala sio makosa But if you have riches and you don't have wisdom, lakini sasa ukiwa na mali huna hekima, the riches will just die off. hizo mali zitapotea. It will not multiply. Hazitaongezeka. But when you start your year with wisdom, lakini ukianza mwaka na hekima, it will help you to make the right decision at the right time. Itakusaidia kufanya maamuzi sahihi wakati sahihi. Possess wisdom for whatever it takes. Hebu miliki hekima kwa namna yote ile. Solomon prayed in the book of Kings Suleiman aliomba kwenye kitabu cha Wafalme apate hekima, to be able to judge the people of God, ya kuweza kuwatawala watu wa Mungu, to discern and judge the people, kuweza kupambanua, kutambua na kuongoza watu. Because for us to go to new dimensions, kwa nini? Ili tuweze for us to have a shift, ili tuweze whenever God wants to shift us, Mungu anapotaka kutuamisha, He will use people. Atatumia watu. You don't need to idolize people to bless you. Hauhitaji kuabudu watu wakubariki. You don't need to pray to them. Wala hauhitaji kuwaomba. You need to seek God. Wewe mtafute Mungu. And then God will plant certain people to bless you. Alafu Mungu ataweka watu fulani mahali fulani wakubariki. So you will need wisdom to walk with those people. Kwa hiyo utahitaji hekima ya Mungu kutembea na hao watu. So this 2026, kwa hiyo huu mwaka 2026, it is key for you to operate in wisdom. Ni muhimu wewe kutembea katika hekima. For whatever it takes. Kwa gharama yote ile. Please take wisdom. Hakikisha unatembea katika hekima. Read the book of Proverbs chapter 4. Soma kile kitabu cha Mithali 4. Take wisdom. It is better than ruby, it is better than gold. Ni bora kuliko dhahabu. Read the book of Proverbs chapter 4. Hebu soma ile Mithali 4. From verse 4-5 there you will see. Kuanzia ile mstari wa 4 wa 5 utaona pale. So please, tafadhali, take wisdom, operate in wisdom. Tembea katika hekima. Touch your head and say, Father. Shika kichwa chako, sema Baba. Baba. Father. Asante. Thank you. Baba nisaidie. Help me, Lord. Kupitia Roho Mtakatifu. Through the Holy Spirit. Anijaze na hekima. Let him fill me with wisdom. Hekima itakayoniongoza. Wisdom that will guide me. Niwe na akili chanya. To have a positive mind. Niweze kufanya maamuzi yanayoeleweka. To be able to make quality decisions. Katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus Christ. Kuanzia leo. From today. Nitatembea kwa hekima. I will walk with wisdom. Ninapokea maono. I receive visions. Ninapokea maono. I receive visions. Ninaamua nitakuwa wa tofauti. I'm deciding to be a different person. Nitaishi maisha ina malengo. I will live a purposeful life. Nitakuwa na tabia njema. And I will be of good character. Nitaishi na Roho Mtakatifu. And I will live and walk with the Holy Spirit. Nitaendelea kudevelop. Kujiboresha. Nitaendelea kujiboresha. And I will keep on developing myself. Kupitia usaidizi wa Roho Mtakatifu. Through the help of the Holy Spirit. Katika jina la Yesu Kristo. The name of Jesus. Akili zangu. My mind. Kuwa na ufahamu. Have knowledge. Na uelewa. And understanding. Unaozidi kipimo cha binadamu. That surpasses human understanding. Katika jina la Yesu Kristo. In Jesus name. Sema amina. Amen. Sema amina kwa nguvu. Amen. Na ndivyo itakavyokuwa. And it shall be. Hallelujah. Hallelujah. Kitu cha 8. Number 8. Be the best. Uwe bora. Mwambie jirani wako be the best. Uwe bora. Umwambie vizuri ukismile. Unamwambia kama umenuna. Tell your neighbor. Unanuna nini na umeingia 2026? Why are you frowning? Mwambie be the best. Uwe bora. In everything in your kwenye life. Kila kitu kwenye maisha yako. Mtu wa Mungu, you have to be the best. Child of God, lazima uwe bora. Just lazima. Be the best. Kuwa bora. The best of yourself. Kuwa bora. The best version of you. Kuwa toleo bora zaidi. Don't compete with anybody. Just be the best of yourself. Wewe kuwa toleo bora. Whatever you do in life. Chochote unafanya kwenye maisha yako. Give it the best. Hebu kuwa bora. Kazini ulikoajiriwa. Where you are employed. Best is what? Bora. Fanya kwa ubora. Be the best. Huduma hapa kanisani. Fanya kwa ubora. Be the best. Fanya kila kitu kwa ubora. Do everything. And you will see spirit of excellence coming upon you. Na utaona roho ya ubora. You will see it work for you. Utaona ikikutendea kazi. You will see people telling you, oh my God, you do things in an excellent way. Utaona watu wanakwambia unafanya vitu katika namna ya kitofauti. Hallelujah. Hallelujah. Kuwa na ubora kwa maisha yako. You should have excellence. Ninakutabiria 2026. I prophesy to you for 2026. Utakuwa unasikia watu wakikwambia you are the best. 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 Wewe ni bora zaidi. Wewe ni bora zaidi. Wewe ni bora.
Pokea kwa jina la Yesu. Because best unaanza kutembea na wewe. Kwa sababu you're going to start Pokea ubora kwa maisha yako. Pokea ubora kwa biashara yako. Pokea ubora kwa familia yako. Pokea ubora kila eneo. Katika jina la Yesu Kristo. Neema ya ubora itembee na wewe. Popote utakapo kanyaga, wao watu wanakuita wewe una ubora. People should call you that you have excellence. Possess it in the mighty name of Jesus. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Number 9. Jambo la 9. Have a passion for the kingdom. Uwe na shauku na ufalme wa Mungu. That is why we are receiving revival, na fire of revival. Tunapokea moto wa uamsho. Hallelujah. Hallelujah. Have a passion for the kingdom. Uwe na shauku na ufalme wa Mungu. Don't sleep at home if there's a service. Kama kuna ibada usilale nyumbani. Don't sit with your money if there's something needs to be done in the kingdom of God. Kama kuna kitu inabidi kifanyike kwenye ufalme wa Mungu, usikae ukakumbatia hiyo hela. Don't hold on your car if that car needs to go and do kingdom work. Kama hilo gari litasaidia kupeleka mbele ufalme wa Mungu, usilinganganie. When you have a passion, ukiwa na hiyo shauku, you don't just hold on things. Haukumbatii vitu. You give them out to that kingdom. Unaviachilia vikafanya kazi ya Mungu. You give yourself to that kingdom. Unajiachilia kwenye huo ufalme. And you give everything that comes with you. Na unaachilia kila kitu ambacho pia ni sehemu yako. This fire of revival that is coming. Huu moto wa uamsho na ukuja. According to the book of Psalms 85 and verse 6. Kwenye ile Zaburi 85:6. Can we have Psalms 85? Zaburi 85. Let's have Psalms 85. Zaburi 85. God is being asked to revive the people. Bwana anaomba kuamsha watu kwa mara nyingine. So the Bible says, will you not revive us and bring us to life again, that your people may rejoice in you? Hautatuhuisha ili watu wako wakufurahie. Many people they get born again. Watu wengi wanazaliwa mara ya pili. Wanapata ile shauku ya kwenda ibadani kila wakati. And they have that first love of going to church. Wanaanza kuona baraka zinashuka. They start seeing the blessings. Sasa waliomba. They prayed. They prayed for 5 apples. Waliomba kwa ajili ya mapo matano. And God gave them 3. Mungu akawapa matatu. 2 they have not yet received. Hayo mawili hawajayapokea. But because they haven't received these 2. Sasa kwa sababu hawajapata ya matunda mawili. The passion starts dying. Ghafla ile shauku inaanza kuisha. Don't let your fire die. Usiruhusu ule moto ndani yako ukazimika. Just because you did not get everything you wanted at that time. Kwa sababu tu hukupata kile ulichokitaka kwa wakati wako. God knows what's best for you, somebody. Mungu anajua kile kilicho bora kwako. And He knows the best time for you to receive it. Na anajua wakati sahihi wewe kupokea. Watu wanaweza kuwa wanakuambia ni wakati wako wa kuolewa. People might be telling you that it is your time for you to get married. Lakini Mungu anaweza kawa anaona sio wakati wako wa kuolewa. But God might be saying that it's not your time to get married. Anakuambia subiri kidogo. And God tells you to wait a little. Wewe hata haraka. Because ukiwa na haraka utajuta. Have patience because if you go in a rush, muda wa Mungu, just wait for the time of God. Atakupa chema cha kwako. And when you are patient, God is going to give you what is yours. God is going to give you a good man. Mke mzuri. God will give you a good wife. Atakupa milionea atakutunza. God will give you a millionaire who will take care of you. Atakupa mwanaume ni mpiga kazi. God will give you a man who is hard working. Atakupa mke muombaji. God will give you a wife kila sana kuombea. Every time unaona baraka zinaenda kutembea na wewe. You experience blessings of God. Usiharakishe mambo ya Mungu. Child of God, do not rush God's things. So many people they start the year with fire. Watu wengi wanaanza mwaka na moto. And then the passion starts dying off. Alafu njiani ule moto unaanza kulegalega. And they go to the blame game. Wanaingia sasa kwenye upande wa malalamiko. Oh, it is the prophet. Ni nabii. Oh, it is the man of God. Ni mtumishi wa Mungu. What does the man of God have to do with your blessings? Mtumishi wa Mungu anahusikaje na baraka yako? Sometimes it's your character. Wakati mwingine ni tabia yako. And sometimes you're just impatient. Na wakati mwingine tu huna subira. The truth is,
Kweli ni The kwamba man of God has blessings in his mouth or her mouth. mtumishi wa Mungu ana baraka kinywani mwake. I could be carrying certain things for you. Ninaweza nikaa nimebeba vitu fulani kwa And ajili I yako. can release by the word. Na naweza nikaviachilia kupitia But the neno. manifestation of those things, Lakini madhihirisho yake sasa, the power is with God. hiyo nguvu iko kwa It is not Mungu. with any human being. Nguvu haiko kwa mwanadamu The yoyote. best I can do Ninachoweza kukifanya is na to pray kusaidia with you, ni kuomba na wewe, quicken, kuweza kuweka to kasi, quicken the speed, to Kuweza break kuweka every kasi. diabolic aggression spirit holding you, kuvunja kila roho inayochelewesha, that is holding your speed. ambayo inachelewesha na But kuzuia the kasi rest you have yako. to yield to God. Lakini mengine yote yaliyobakia inabidi umwachie Mungu. Otherwise, you'll keep on hopping from this church to the other. Nje hapo utakuwa ni mtu wa kuhamahama tu. Fanya maamuzi Make a decision. mwaka huu kutulia year. eneo moja To mpaka stay in one kieleweke, place mtu wa Mungu. until you get your answers. Tumewaona waliotulia We have seen the ikitendeka, people nayo who are kwako planted. itatendeka. Aha. Tutabanana hapo hapo mpaka We are going to kieleweke. remain Weendelea planted kubanana. until you get our answers. Mungu hachelewi. God is never late. Mungu sio binadamu. God is not a man. God is never late for anything. Mungu hachelewi na chochote. You move with Chronos time. Wewe tembea na God kalenda. moves with Kairos time. Mungu anaenda na kalenda yake. Be still and know He's your God. And Hebu He's gonna tulia, do what He utambue says kwamba He will huyu ni Mungu wako. do. He will do what He says He will do. Atatenda kile anachosema atatenda. He's a covenant God. Yeye ni Mungu mtunza And His maagano. promises are yes and amen. Na ahadi zake ni ndio na amina. I became 50 this year. Mwaka huu nimefikisha miaka 50. I have not received all the things God promised me from a young age. Sijapata bado vitu vyote ambavyo Mungu aliniahidi tangu nikiwa mdogo. But I have seen many come to pass. Lakini nimeona vingi Mungu akivitimiza. I have seen so many of them come to pass. Nimeona vingi Mungu akivifanikisha. Be still, they will come. Endelea kutulia, mambo yatatokea. Some of you, you're only 20 something. Wengine bado mko na miaka 20 Some of you, na you're ngapi. only 30 something. Wengine mna miaka 30 na ngapi tu. Heka ya nini? Aha, be patient. Msubirie Mungu wako. Wait on God. Atakutendea. God is going Na to huyu visit Mungu wangu you. nikimuomba anafanyaga kwa mwendo kasi. Na ninajua And when mwaka I huu pray to mwendo this kasi God, tunao. God is going to do Tuna ndoa za kutosha mwaka unaokuja. Yes. Hapa tunafungisha ndoa za kutosha. We are going to officiate a large number of Jiandae weddings. wewe na pete yako. Get ready with your ring. Jiandae Hallelujah. kwa ajili bwana harusi Get anakuja. ready because the Bi groom is harusi coming. anakuja. The bride is coming. Na niliwaambia Bwana ameniambia And I told you, God nitabiria told me mwaka wa 2026 to prophesy for hapa kwenye 2026. kanisa la Rema. In Rema. Tunaenda kuinua mabilionaires. We are going to bring up billionaires. Wanaenda kuinuka hapa They are hapa. going to come from this church. Na leo hata wakati nilikuwa naombea ibada, And when I was praying for the nimesikia service, tena Bwana akiniambia I heard God tell me, ameachilia manto ya yes, mabilionaires. release the mantle of Wewe billionaires. ipokee, usiache Receive. ianguke kwa jirani. Receive. Ni ya kwako wewe, It is mtu wa your Mungu. mantle in Jesus' name. Hakuna mtu anamhonga Mungu ili kupata Nobody is bilioni. bribing God to be a billionaire. Nobody has ever bribed God. Hakuna aliyemhonga Mungu. We're not gonna bribe him. Hatutamhonga. We're just gonna believe in him. Tutamwamini We're tu. gonna believe in his word. Tutaliamini And what neno his lake. word says. Na neno And lake guess what? linachosema. We are marching Alafu forward tunasonga and we are mbele. going to be Tunaenda billionaires. kuwa mabilionea. We are no longer praying to be millionaires. We have drifted now. Tumeshaacha We have mambo ya gone kuwa to the next mamilionea. gear. Tumeenda. 2026. 2026. We are prophesying to billionaires. Tunatabiria mabilionea. Yes. Pokea kwa jina. You know, one time I was in a service like this. Unajua kuna wakati nilikuwa kwenye ibada namna hii. I was in a conference. Nilikuwa kwenye mkutano. And there was a prophet from Nigeria. Kulikuwa na nabii kutoka And he Nigeria. started prophesying about money. Akaanza kutabiria masuala ya pesa. And I was seated there, Nilikuwa nimekaa. not even having transport to take me back Sina home. hata nauli ya kunirudisha nyumbani. But as he was prophesying, Lakini alipokuwa I felt anatabiri, in my spirit, nikasikia rohoni I mwangu. felt in my legs, in my Nikasikia veins, in miguuni. everything. Kila This kona man ya of mwili. God is talking about Huyu you. mtumishi wa Mungu ananizungumzia. I will never forget. Sitasahau. He was saying, if you believe, Alikuwa anasema come and ukiamini, give me high five. njoo nipe I tapu. ran in front. Nilikimbia mbele. My friend, they didn't even know how I moved. I jumped from there. Hawakujua. Hata nilipenda. I was in front and I gave him high Nilikuwa five. nimefika mbele nikampa And I tapu. said, I have received the Nikasema smell of nimepokea. the smell of me, rich people, Nimepokea the smell manukato ya of wealth, matajiri.
Nimepokea And I said my life will never be the same again. Nikasema maisha yangu hatabaki yalivyokuwa. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu. Let me tell you, child of God. Wakati huo sikuwa na nauli. At that time I did it. Lakini ilikuwa ni mwaka wa 2008. It was 2008. In November. Mwezi wa 11, 2008. But 2009. 2009. In February. Mwezi wa pili. I got a job. Nikapata kazi. That I was being paid in dollars. Nilikuwa nalipwa kwa dola. That is the time I entered in Tanzania as an expert. Huo ndio wakati nikaja hapa Tanzania kama as a marketing manager. Nikiwa kama mtu wa masoko. A car located me. Nikapata gari. Money started locating me. Pesa ikanijia. I decided this is my time. Nikaamua sasa huu ni wakati wangu. It's how I started building for my mom. Hapo sasa ndo nikaanza kujenga mama. I changed lives of my family. Nikabadilisha maisha ya familia yangu. Just like that. Hivyo tu. The word of a prophet. Neno la nabii. Haiwezi kaenda tu kwenye kwa Kiswahili wanasema it doesn't go on the ground in vain or something. Haliendi bure. Haliendi bure. Yes. Kweli kabisa. Ninakwambia hivi. Let me tell you, child nikiwa nimefungua macho. With my eyes open. Unajua mimi sitaka macho makubwa lakini leo acha niyatanue. Nikiwa nimeyafungua. Normally don't have very big eyes. But let me pop these eyes out. Ninakwambia 2026 kuna watu mnaenda kuinuliwa. Mnaenda kuwa mabilionea. You are going to be billionaires. Account yako haina milioni lakini utakuwa bilionea. Hallelujah. Wewe amini na utaona ukitendeka. And you shall see it happen. Usiniulize ni wapi utaingilia. Bwana atatenda. God is going to make a way. Atafanya njia pasipokuwa na njia. Make a way where there is no way. Ana uwezo huo. God is able. Yes. Yes. Amen. Wewe haujui Isaka. You do not know Isaac. Alikuwa amekaa ardhi haina mvua. Was seated in a place where there was famine. Hakukuwa na chochote. There was nothing. Na ilimeshatangazwa kuna ukame. And it was already declared that there was famine and drought. Lakini Mungu alipoingilia kati. But when God intervened. Hapo kwenye ukame. In the same place let me tell you somebody. In the same place where there was no water, there was nothing. Hapakuwa na chochote. He dug wells. Alichimba visima. And the Bible says he prospered. Alifanikiwa. In crops, in livestock. Kwenye mazao, kwenye wanyama. Hallelujah. Hey. Mungu anaweza kakupa ardhi. God can give you land. Una kashamba sehemu. You have a small. Ukasikia watu wakisema kuna dhahabu. Mtu wa Mungu. Kukachimbwa jiwe moja tu. Likakupa mabilioni. Asijui ninazungumza na nani. Lakini kama ni wewe. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Pokea, inawezekana. Receive, it is possible. Usiache kuwa na shauku ya ufalme wa mbinguni. When it comes to the things of God and his kingdom, kuna makubwa ndani yake. There is greatness in it. Na yapo sirini. Nimekuambia kuna mafanikio ambayo hayana siri. Ninakupa siri. I tell you once again, there are no secrets without mysteries. Tatizo la binadamu. The problem with people. The problem with human beings. Tatizo la watu. You always reason with what you see. Huwa daima mnaangalia kile ambacho unakiona. You reason with your background. Unaangalia chimbuko lako. Stop reasoning with what you see. Hebu acha kuangalia unachokiona kwa macho. Reason with your great imaginations. Hebu tumia akili yako. Start seeing big things. Anza kuona mambo makubwa. Start seeing great things. Anza kuona mambo makubwa. And don't let anyone na usiruhusu yoyote distort your mind. Aondoe au haribu ufahamu wako. Keep seeing it. Hebu endelea kukiona until it comes to pass. Mpaka kidhihirike. See it until it comes to pass. Kukiona mpaka kidhihirike. Let me tell you somebody. Ngoja nikwambie. Faith it until it's real. Endelea kukiona kwa imani mpaka kiwe halisi. Faith it until it's real. Endelea kukiona kwa imani mpaka kiwe halisi. Mwaka huu. We are going to have an overflow of blessings. Oh, tutaenda kuwa na utele wa baraka. Hey! Let's have an overflow. Hallelujah. Utele wa baraka. Remember, the prophecy is not for the entire world. The prophecy is for those who are receiving. Unajua kabisa huu nabii sio kwa ajili ya dunia nzima, ni kwa wale wanaopokea Let me tell you, this brings me to point number 10. Trust in God. Namba 10.
Kumtumaini Mungu. Trust in God. Kumtumaini The Mungu. Bible says in the book of Chronicles, Biblia inasema kwenye kitabu cha 2 Chronicles Nyakati, chapter 20b, Nyakati wa pili he 20, says, anasema trust in thy Lord. hebu mtumaini Trust in Mungu. thy Lord your God. Tumaini Mungu Have Bwana wako. faith in Kawe his na imani prophets. kwa manabii wake. You will prosper. You Utafanikiwa. will be established. Utaenda kuthibitishwa. Hallelujah. Wewe uliye na nabii umebarikiwa. You who has a prophet in your life, you are blessed. Hauna sababu ya kutokufanikiwa. You have no reason to not. Ni wewe tu umejiamulia utaki You have mafanikio. just decided that you do not Mimi want to nakwambia prosper. ninaondoa hiyo roho kwa maisha Child yako. of God, Haitakutawala. remove that Hicho kitu kinakwambia hautafanikiwa na kiondoa. That which is telling you Wewe that you will utafanikiwa. prosper, remove it. You will prosper. Bibi yako mzaa mama hakufanikiwa. Bibi yako mzaa baba hakufanikiwa. Baba hakufanikiwa. Mama labda hakufanikiwa. Wewe ndio unaenda kufanikiwa ili wengine wote wafanikiwe. So that you can be a door for others. Wewe ndio ufunguo wa baraka. You are the key of the blessings. Na hata kama wamebarikiwa, And even if they are blessed, unaweza ukabarikiwa maradufu ya kwao. you can be blessed more than them. You know, you need to reach a point Inabidi ufikie hatua where you just see you are great. Where you just see unaona wewe you're ni top. mkuu. Yaani unaona uko juu. Unajiona hivyo ni wa juu. Where you don't compare yourself, they are doing well. So me, how can I reach there? No, you don't compare with yourself with Unakuwa ni mtu ambaye huishi maisha ya kujilinganisha na wengine na mashindano na Just wengine. keep telling yourself, I'm Endelea great. kujiambia mimi I'm on top. I'm mimi niko rising. juu. I will make it. I will never fail. Nitafanikiwa, sitashindwa. There is revival. Na uamsho. Turn to your neighbor and say there is Mwambie revival. jirani yako kuna uamsho. Let me tell you somebody, there is revival. Kuna uamsho. Raise your right hand. Inua mkono wako wa Put your kulia left hand on your chest. na mkono wa kushoto kifuani. Those who are saying in English, you can repeat this in English. Those who are repeating in Swahili, you can repeat. It's okay. You can be seated. You can be standing. No Mnaweza problem. mkakaa Just mmesimama, be haina seated. No shida. problem. Raise your right hand and Inua mkono wako wa say, kulia. Father, Sema Baba, I thank you na kushukuru for your fire of revival kwa ajili ya moto wako wa and uamsho awakening na kuamka which you are releasing in the earth now. ambao umeuachilia hapa duniani I sasa. thank you Na kushukuru that I am part of the next move of God kwamba mimi ni sehemu ya vuguvugu la uwepo wa Mungu in this generation. kwenye kizazi hiki. The next great move Uamsho huu mkuu will be one of signs, utakuwa ule wa wonders ishara, and maajabu, miracles in miujiza Jesus' name. katika jina la Yesu Kristo. Raise your both hands. Inua mikono yako yote miwili. Raise your both hands. Mikono yako yote miwili. Say, I surrender. Sema naachilia. I surrender my life Naachilia maisha yangu to you. kwako Bwana. And I repent Natubu of any spiritual slumber usingizi wowote wa kiroho that has been operating ambao umekuwa ukifanya kazi in my life. kwenye maisha yangu. I yield to you Najiachilia kwako and make myself available na kuruhusu niwe na nafasi as a kwako partner in the earth kama mshirika hapa duniani in which your spirit ambapo roho wako can move anaweza kutembea and flow na kutiririka as you will. upendavyo. I declare Natangaza I am a recipient mimi ni of faidikaji personal revival wa uamsho wa kibinafsi and awakening na kuamka in my prayer life, kwenye maisha in yangu, my worship, kwenye ibada in my yangu, devotion. kwenye kujitoa kwangu. Lord, Bwana, your word declares neno lako linatangaza that the glory of the latter house kwamba utukufu wa mwisho will be greater. utakuwa mkuu zaidi. Will be greater Utakuwa mkuu zaidi in the mighty name of Jesus Christ. katika jina la Yesu Kristo. Say, I make myself Sema nakuwa available to tayari you as a glory carrier kwako Mungu kama mtu aliyebeba in utukufu Jesus' name. katika jina la Yesu. Say, revive us strong again. Tuhuishe upya tena. Say that, revive us strong again. Tuhuishe kwa nguvu tena. And we, your people, Nasi watu wako will praise you tutakusifu in Jesus' name. kwa jina la If you have Yesu. said that prayer, celebrate Kama Jesus. umesema maombi, mshangilie Bwana. Celebrate Jesus. Mshangilie Bwana.
Give me the book of Isaiah chapter 40 verse 31. Isaya 40:31. Isaiah 40 verse 3. Isaya 40. The Bible says, we are looking at Isaiah chapter 40 verse 31. Isaya 40:31. It says, a voice of but those who trust in the Lord for help will find them, strength renewed. They will rise on wings like eagles. They will run and not get weary. They will walk and not grow weak. Hallelujah. Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watakimbia wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. According to this scripture, ukiangalia ile andiko, the word of the Lord came to me. Neno la Bwana lilinijia. And he said, akasema, as we enter in 2026, tunapoingia mwaka mpya, he's starting by restoring us. Anaanza kwa kurejesha. You are stepping into restoration. Unaingia katika majira ya kurejesha. You are stepping into rejuvenation. Unaingia katika mazingira ya kuhuishwa. You are stepping into renewal. Unaingia katika mazingira ya kufanywa upya. What does it mean when we speak of restoration? Tunamaanisha nini tukisema urejesho? Rebuilding. Maana yake kujengwa upya. Recovering. Maana yake kuweza kurejesha kilichopotea. Renewal, renovation. Maana yake matengenezo. Revival. Maana yake uamsho. We are becoming strong. Tunakuwa na nguvu. When somebody is restored, mtu akirejeshwa. Let us look at how people get restored medically. Hebu tuangalie namna watu wanavyorejeshwa kitabibu. I am a product of somebody who have ever been resuscitated. Mimi ni mmoja wale watu ambao mapigo ya moyo yaliamshwa upya na mashine. When they try to resuscitate you, wakijaribu kurudisha mapigo ya moyo, they are trying to restore your heartbeat. Maana yake wanajaribisha kutengeneza mapigo yaanze kupiga kama mtu wa kawaida. They pump certain medication, they pump with all sort of things. Kwa hiyo maana yake wanatumia dawa fulani, wanatumia mbinu mbalimbali. They are trying to bring you back to life. Maana yake wanajaribisha kuhakikisha kwamba hukati roho. And they are trying to help you to come back to life before your brain is destroyed. Ili uweze kurudi uendelee kuwa hai kabla ubongo wako haujaharibika. Because if there is no proper blood circulation, kwa sababu kama mzunguko wa damu unakuwa hauko vizuri, then the veins, I don't know whether it's the veins or whatever, your brains can become, just it can black out. Kinachotokea ni kwamba ubongo wako unaweza ukafunga kazi. And once your brain has blacked out, na ubongo wako ukishafunga, if you go to a coma for example, kwa mfano labda sasa ukiwa umepoteza fahamu kwa muda mrefu sana, you will see yourself becoming a cabbage. Unajikuta unakuwa mtu ambaye huwezi kufanya kitu chochote. You can be having a heartbeat beating, mapigo ya moyo yapo, but if your brain is not functioning, lakini kama ubongo wako hufanyi kazi, you become a cabbage. Unakuwa ni mtu pale. So they try to resuscitate you. I think we have doctors here. Madaktari nafikiri tunao wanaelewa. She can explain better than me. But they try to resuscitate you. Lakini wakiwa wanajaribu kurejesha mapigo yako ya moyo, the heartbeat can come back very fast. Ili mapigo ya moyo yaweze kuendelea kawaida. And once you become strong, alafu ukiwa na nguvu, then they start stabilizing you. Wanaanza sasa kukuweka vizuri. So I am here to tell you. Niko hapa kukuambia. For example, somebody like me. Kwa mfano mtu kama mimi. I like giving an example with myself. Napenda kujitolea mwenyewe mfano. The machine I use for the heart. Mashine ambayo natumia kwa ajili ya moyo. The pacemaker. Ile mashine. According to the doctors, kulingana na madaktari, there are people with different types of different problems. Let me put it that way. Watu wana matatizo mbalimbali. But my problem is the heartbeat. Ni mapigo ya moyo. It shuts off completely. Uwaga yanazima. So when it shuts, yakizima, it has a lead that pushes it to pull. Kwa hiyo kuna kifaa ambacho kinarudisha mapigo yaendelee. It restarts it. It restores the heartbeat. Kwa hiyo kile kifaa kinarudisha mapigo ya moyo yaendelee. So it pushes it for just few minutes. Kwa hiyo kinasukuma mapigo ya moyo sekunde kadhaa. And then it's empowered. Halafu mapigo yanakuwa vizuri. Ni kama battery. Unajua battery ya gari Betri ya gari unajua inachofanya? So ikipiga pigwa charge inaanza kupiga yenyewe charge. Kama wakiboost inaanza kuamka yenyewe. So that's what normally happens. Kwa hiyo hicho ndo ambacho waga kinatokea. So now what God is speaking to us in 2026. Kwa hiyo Mungu anachotuambia kwa mwaka mpya 2026. He revives us. Anapotuhuisha. And this fire of revival comes. Na moto wa uamsho unapokuja. And there's awakening.
na kuna kuamka huku. We are being restored. Manake tunarejeshwa. Where we were asleep, pale tulipokuwa we tumesinzia, are being made strong. We awakened. tunaamshwa, We become strong. tunakuwa na So nguvu. restoration means God making things whole again. Kwa hiyo urejesho manake Mungu anatengeneza kitu kinakuwa kamilifu kwa He's upya. fixing broken things in your life. Manake anatengeneza vile vitu ambavyo vilikuwa vina Broken upungufu kwenye maisha business. yako. Biashara iliyokuwa na A upungufu. broken country. Nchi iliyokuwa na upungufu Believe fulani. me, Tanzania, you're going to be restored. Tanzania mtaenda kupata You are urejesho. part of this fire of revival. Wewe ni sehemu ya huu moto wa uamsho. Before the end of this year, Kabla ya mwisho you mwaka will huu, see proper restoration. mtaona urejesho kamili. People will be healed. Watu watapona. People will be healed Watu watapona. because God has checked in. Maana Mungu ameingia. Everything that is so happening in Tanzania, Kila kitu ambacho kinaendelea kutendeka it Tanzania happens because this is one of the countries where revival is starting from. kinatokea kwa sababu hii ni moja ya nchi ambao uamsho unaanzia. You will see revival in Tanzania. Utaona uamsho Tanzania. You will see churches coming together. Utaona makanisa yakija kwa umoja. You will see KKT working with prophets. Utaona KKT wakifanya kazi You na will see manabii. TAG working with apostles. Utaona TAG wanafanya kazi na mitume. You will see people coming to work together Utaona watu wakija kufanya kazi kwa umoja. because we are being restored to be whole. Maana tunarejeshwa ili tuweze kuwa kamili. Whether it's physically, Kimwili, your health is not okay, it's going to be restored in the kama mighty afya name yako of iko Jesus vizuri Christ. inaenda kurejeshwa kwa jina la Yesu. Hallelujah. Haleluya. If it's your finances, Kama ni eneo lako la uchumi, receive restoration. upokea urejesho. One of the things the Lord was speaking to me about, Moja ya vitu ambavyo Mungu alisema nami, it is how people laugh at the born again Christians. ni namna gani watu waga wanawacheka walokole. Lakini huu uamsho umekuja. But this revival is here. I am telling you, Na ninawaambia, hatutachekwa tena. they will not laugh at us again. Nuru ya Bwana inaenda kuangaa kwa maisha yetu. The light of God is going to shine Watu upon wataona our lives. utukufu wa Bwana kwa maisha yetu. People are going to see the glory of God in our lives. Mungu anaenda kutuamsha tena. God is going to revive Na us once again. and we will stand and rejoice Na tutasimama na kushangilia knowing He has restored us. tukijua ameturejesha. For the word of the Lord says, tears comes in the night and joy comes in the morning. Maana neno la Mungu nasema machozi huja usiku lakini furaha huja I am asubuhi. telling you, Tanzania, Ninawaambia Tanzania, your morning is here 2026. asubuhi yako imefika 2026. 2026, your morning is here. 2026 asubuhi yako ni hii hapa. We are going to receive spiritual alignment Tunaenda kupokea kukaa mkao sawa wa kiroho through the power of God, kupitia nguvu ya not Mungu. through the power of man. Sio kupitia nguvu ya watu. Amen and amen. Amen, The word of the amen. Lord says in the book of Ezekiel, Kwenye kile chapter kitabu cha 36 Ezekiel and 26. 36:26. A new heart will I give you, and a new spirit will I put with you. Yes. And I will take away the stony heart out of your flesh and give you a heart of flesh. Nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. It is about healing spiritual wounds, Ni swala zima la kuponya vile vidonda vya renewal kiroho. of the heart, Moyo kufanywa upya, like getting just a new heart like Ezekiel. kupata moyo mpya kama Ezekiel. Let Tanzania as a country receive a new heart, Tanzania kama nchi ikapate moyo and mpya. let the people of Tanzania receive a new heart. Na watu wa Tanzania wakapokea moyo mpya. You have gone through a time of mourning, Mmepitia kipindi cha maombolezo, a time of fear, kipindi cha hofu, a time of no trust. kipindi ambacho hamwamini But I am chochote. here to tell you, Lakini niko hapa kuwaambia, God is giving you a new heart, Mungu anawapa moyo mpya, a new spirit. roho mpya. His spirit shall work in your life, Roho yake in itatenda your kazi kwenye country. maisha Let me tell yenu, you somebody. kwenye nchi yenu. March forward and stand for your country. Songeni mbele, msimame kwa ajili ya nchi Holy yenu. Spirit spoke to me. Roho Mtakatifu alisema He nami, said in Tanzania, alisema Tanzania you will need righteous men. mtahitaji wenye haki, You will need righteous men. mtahitaji watu wenye haki. The Lord said, Bwana asema there is a wrath that is coming. There is wrath that is coming. kuna hasira Mungu inayokuja, And for the wrath
not to affect the nation in a big way. Na ili ile hasira ya Mungu isije ikaathiri taifa. The leadership of Tanzania. Uongozi wa Tanzania. And I want you to listen to me carefully. Na nataka msikilize kwa makini. The leadership of Tanzania. Uongozi wa Tanzania needs to be cleansed. Unahitaji kusafishwa. Through prayers. Kupitia maombi. By hands that don't have blood. Oh yes. Na mikono ambayo haina damu. Amen. By a righteous man. Watu wenye haki. When a righteous man will kneel and call unto God, atakapopiga magoti God shall answer the cry of Tanzania. Mungu atajibu kilio cha Tanzania. And things will be changed. Na mambo yatabadilika. Otherwise, if you don't pray, nje hapo msipoomba, I see half flag. Ninaona bendera mlingoti. Bendera nusu mlingoti. You need to pray like you have never prayed before. Kuomba sana. Pray for the devil not to have any voice in this country. Ombeni ibilisi asiwe na sauti yoyote ndani ya nchi. Pray. Only what God wants to happen in Tanzania, but not what men want to happen. Omba kile ambacho Mungu anataka kitokee ndio kitokee, lakini sio matakwa ya watu. Pray that the leadership of this country, omba kwamba uongozi wa nchi hii, that will have divine wisdom, ukapate kuwa na hekima ya kiungu, that will have divine knowledge, ukapate kuwa na maarifa ya kiungu, they will be guided by pure people, ukapate kuongozwa na watu not malicious people, sio watu not just people who want to fill their stomach, sio watu tu wanaotaka kujaza matumbo yao, but people who mean well for this nation, lakini watu wenye nia njema na taifa letu. The people might not have big names, watu wanaweza sio na majina makubwa, but the people will be sent by God, lakini wao ni watu, and we release those people, tunawaachilia hao watu to be found now, wakapate kupatikana, and to speak and be heard, na wakazungumza in the mighty name of Jesus Christ, katika jina la Yesu Kristo. So as much as restoration is coming, kwa hiyo ndio urejesho unakuja, we need to pray. Tunahitaji kuomba. Prayers will help us. Maombi yatatusaidia. That where we have gone to exile, pale ambapo tumepitia kuwa uhamishoni, we will come back to where we belong. Tutarudi ambapo ni mahali. Because the Bible says in the book of Jeremiah 29 and 14 that if you seek God, inasema ukimtafuta Bwana in truth, katika kweli, with your heart, kwa moyo wako, he will be found, utampata, and he will get you out of the captivity, na atakutoa kwenye mateso. Hallelujah, somebody. Hallelujah. Because his promises are yes and amen. Are we together? Receive restoration in Jesus' name. The Bible says, I will be found by you, says the Lord, and I will release you from captivity and gather you from all the nations and all the places to which I have driven you, says the Lord. I will give you back to the place from which I caused you to be carried away captive. Amen. Biblia inasema, nami nitaonekana kwenu, asema Bwana, nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote nilikowafukuza, asema Bwana, nami nitawaleta tena hadi mahali ambapo kutoka hapo niliwafanya mchukuliwe mateka. Kupitia hili neno, through this word, ninatabiria nchi ya Tanzania. I prophesy. Ninatabiria watoto wa Tanzania. I prophesy to the children of Tanzania. Ninawatabiria wote. I prophesy to all. Ninasema popote ambapo, yani ile alama ya Tanzania, Tanzania nchi ya amani, Tanzania nchi ya upendo, popote ile nyota ilipelekwa ikaondolewa sehemu yake, tunaitisha nuru ya Bwana iangae, irudishe, irejeshe Tanzania iwe nchi ya kuonekana ya amani, nchi ya upendo, nchi ya hadhi. Pokeeni katika jina la Yesu Kristo. Pokeeni katika jina la Yesu Kristo. Mpango wa shetani wa kuharibu nchi hautafanya kazi. Tupo hapa manabii tutabiri. Ninatabiri Tanzania ni nchi ya amani, na inarejeshewa amani yake, umoja wake, upendo wake, kulingana na wimbo wa taifa wa Tanzania, in accordance with the national anthem of Tanzania. Hallelujah. Receive restoration in every area of your life. Pokea urejesho kwenye kila eneo la maisha yako. Come back and testify. Na urudi na ushuhuda. We are receiving spiritual renewal. Tunapokea kufanywa upya kiroho. We are receiving spiritual renewal. Tunapokea kufanywa upya kiroho. Meaning what? Maana yake nini? Turning away from sins, returning to God, experiencing forgiveness, tukitembea katika msamaha, and a clean heart according to the book of Psalms 51 verse 1.
kulingana na Zaburi. The Bible says, have mercy upon me, O God, according to your steadfast love. Sawa sawa na pendo lako. According to your steadfast love. Sawa sawa na pendo lako. According to the multitude of your tender mercy and loving kindness, blot out my transgressions. Sawa sawa na wingi wa rehema zako kanisamehe makosa yangu. I am telling you, child of God, ninakwambia mwana wa Mungu, spiritually we are being renewed. Kiroho tunafanywa upya. Because our God is merciful. Maana Mungu wetu ni wa rehema. Physically we are being healed. Tunaponywa kimwili. Every wound that we are carrying in our heart is being healed. Kila kidonda kilichoka moyoni mwetu kinaponywa. He's mending every broken heart in Tanzania. Anaponya kila moyo ulioumia. Every broken heart in the world. Kila moyo ulioumia duniani. Let it receive restoration. Ukapokea urejesho. In the mighty name of Jesus Christ. According to the book of Jeremiah chapter 30 verse 17. He says, for I will restore health to you and I will heal your wounds, says the Lord, because they have called you an outcast, saying, this is Zion, whom no one seeks after, and for whom no one cares. Maana nitakurudishia afya, nami nitakuponya majeraha yako, asema Bwana, kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa, wakisema ni Sayuni, mji ambao hakuna autakaye. I am here to tell you, niko hapa kukwambia, in 2026, 2026, all these restrictions we are hearing about Tanzania, vizuizi vyote hivi mnasikia kwa ajili ya Tanzania, they will end before 2026 ends. Vitaisha kabla ya mwaka kuisha. Because you're no longer going to be seen as an outcast. Maana hamtaonekana tena watu wa uhamishoni. All the closed gates are going to open in the mighty name of Jesus Christ. Malango yote yaliyofungwa yatafunguliwa kwa jina la Yesu. America, where they have closed, we open it in the mighty name of Jesus Christ. Marekani kule tunafungua kwa European, jina la where Yesu. they have closed, we open in the mighty name of Jesus Christ. Because of you, a student of Tanzania, kama mtoto wa Tanzania, you don't deserve any punishment. Haustahili adhabu yoyote. You deserve to possess the blessings of God in your life. Unastahili kumiliki baraka za Mungu kwenye maisha yako. And when I say Tanzania, it's everyone under this country. Nikisema Tanzania ni kila mtu aliye mahali hapa. Receive it in the mighty name of Jesus Christ. I want you to know that God restoration results something greater than your imagination. Kwamba urejesho wa Mungu utarejesha kitu kilicho kikubwa kuliko mawazo yako. It will be restored better than it was before. Itarejeshwa na kuwa bora kuliko ilivyokuwa hapo kabla. It means whatever you have lost will be returned when it has been improved. Maana yake ulichokipoteza kitakurudia kikiwa kimetengenezwa vizuri zaidi. Just like the story of Naomi. Kama ilivyokuwa ile habari ya Naomi. The story of Job. Kama habari ya Ayubu. When he received restoration, he received double. Alipopokea urejesho alipokea mara mbili. I said to somebody who is here, nasema wewe mtulie, where you lost honor, ambao umepoteza heshima, receive double portion. Pokea mara mbili. Let honor come double. Heshima ikaje mara mbili. Pale ulipopoteza hela, ninasema zirudi mara 100. Pale ulipopoteza heshima, irudi ikiwa imezidi kipimo, sio cha kawaida. Pale uliozimiwa taa ukakataliwa, ninaomba uwe wa kukubalika mpaka wewe mwenyewe ushangae. Ukubalike popote utakapoenda. Pale wachawi walikuibia sura yako, usije ukapata mume wa kukuoa, ninasema sura yako irudi maradufu, irudi ikiwa imependeza zaidi ilivyokuwa. Kama kuna mchawi wowote alikufanyia uchawi ili maisha yako isiendelee, I say receive restoration. Pokea urejesho. Na urejesho wa kiungu unarudi na uzuri zaidi. Pokea na uzuri zaidi. Inarudi na faida, mtu wa Mungu. Pokea na faida chochote ulichokipoteza. Neno linatuzungumzia mwanamke mmoja ambaye alitumwa na nabii aende sehemu kwa miaka kadhaa. Ingionekana ni kama amepoteza shamba lake. It would have seemed like she has lost her land. Lakini kwa kuwa alisikiza neno la nabii, but because she listened to the prophet, alitaka tu amlishe na chakula kidogo cha mtoto. The prophet just wanted her to feed him. Na alipomlisha na kile chakula, when she fed the prophet, ikaonekana kama
nabii ampendi, It seemed like the prophet anamtuma didn't nje ya like her. mbali, nchi ya mbali, And it was like the prophet was driving na her out of anaacha her vitu country. vyake huku. And she was leaving all her Ingekuwa everything. ni watu wa sasa, If it would be people of this wangesema huyu nabii generation, anipendi. they would have said, Kwa "This nini prophet doesn't ananituma want niende good for me." Mwanza? Why do Kwa they nini send me to ananituma Mwanza? niende Kenya? Why do they Kwa send nini me to ananituma Kenya? niende nchi nyingine? Why do they send me to other Wakati countries? ninafaa kuwa hapa na shamba langu While nivune. I'm supposed to stay here where all my properties are. Lakini Mungu But God, akosei. God is never wrong. Aliposikiza neno la nabii, When she listened to the direction akaenda of the mbali. prophet, she left the country. aliporudi When she came ilikuwa ni back, wakati wa mavuno. it was a time for harvest. Akakuta shamba lake limejaa hivi. And she found her farm was ready for a big harvest. Akarejeshewa shamba lake likiwa na utayari wa kuvuna. And she was able, Akavuna kama hajawahi uvuna miaka yote. she harvested more than how she has harvested Nawe before. nikwambie, And let me kuna tell you, vitu unahisi there are umevipoteza, things that you think labda you've kwa lost. kutenda mema. Hata Maybe by even doing good. sio lazima upoteze tu kwa maadui. Sometimes you don't lose to only Kuna enemies. saa unaona umepoteza sana, Sometimes you juu feel like umekuwa you have lost ukifanya mambo kwa wema, because you do good lakini to hauoni people. faida. But Sasa these people do not recognize and do ninaomba not see any nikwambie, huu result. mwaka tumeingia Let me tell you, this year ni mwaka wa urejesho, it is the year of na restoration. ukiwa ni mwaka wa And urejesho, if it's the year of restoration, utarejeshewa mara 100. you are going to be restored Pokea 100 katika times. jina la Yesu Kristo. Receive in Jesus Christ's name. Utapokea ikiwa tayari You are going kuvuna to receive when it is ready for katika harvest. jina la Yesu In Kristo. Jesus Christ's name. Amen and amen. Amen. The word of the Lord says in the book of Jeremiah 33 and verse 11. Neno la Mungu linasema kwenye Yeremia 33:11. The voice of joy. Yes. The voice of joy Sauti ya furaha. and the voice of gladness. Sauti ya shangwe. The voice of the bridegroom Sauti ya bwana harusi. and the voice of the bride. Na sauti ya bibi The harusi. voice of those who will say, Sauti ya hao wasemao, praise the Lord of hosts, mshukuruni Bwana wa majeshi. for the Lord is good, Maana Bwana ni for his mwema. mercy endures forever. Maana fadhili zake And ni za of those who milele. will bring the sacrifice Na kwa leo letao of praise sadaka into the house of the Lord, za shukurani nyumbani mwa for Bwana. I will cause Na maana the captives nitasababisha of the land wale wafungwa wa nchi to return as the first, kuwarudisha kama kwanza, says the Lord. asema Bwana wa majeshi. This is the Old Testament speaking. Hili ni agano It la focuses kale. on God bringing the Israelites back, Inaongelea wana That wa is Israeli from the kurudishwa exile. toka uhamishoni, rebuilding Jerusalem kuijenga upya Yerusalemu and renewing their covenant. na kuweza kufanya upya maagano But yao. when we look at the New Testament, Lakini ukiangalia agano we jipya see fulfillment. tunaona Jesus' utimisho. ministry, Huduma ya Yesu it brings restoration through healing, inaleta urejesho na kupitia by uponyaji, forgiving of sins, kupitia msamaha wa dhambi, the redemption. ukombozi. We receive establishment through a new covenant, Tunapokea uthibitisho kupitia agano jipya leading to ultimate restoration ambalo linapelekea urejesho of kamilifu all creation. wa uumbaji wote. But you need a revelation to catch this. Lakini unahitaji What I maono am kuweza saying kuelewa to hili. you, Ninachokisema kwako, the price for your restoration has been paid. gharama ya urejesho wako imelipwa. Pokea tu urejesho wako katika jina la Receive Yesu your Kristo. restoration in Jesus Pokea Christ. katika jina la Yesu Kristo. Receive in Jesus Christ. Njoo ushuhudie Bwana ametenda. Come and testify. But I will restore you to health. That is God promising you. Hiyo ni ahadi ya Mungu kwako. Hallelujah. Haleluya. Receive restoration Pokea urejesho. and receive rejuvenation. Pokea kufanywa upya. Rejuvenation is a spiritual renewal. Ni kufanywa upya kiroho. Kuna watu wamekuwa wazembe na maombi. There are people who are slumbering Kuna in watu prayer. wamefifia kumhudumia Mungu. There are people who are no longer serving God to those You standards. are being rejuvenated. Sasa unafanywa God's power is restoring you. Nguvu ya Mungu There is inakurejesha. vitality. Unapokea Strength is nguvu coming zaidi. upon Nguvu you. zaidi inakuja juu Fresh yako. relationship with your God is appearing in the Mahusiano mighty name mapya of ya Mungu Jesus Christ. yanakuja kati yako wewe na But it Mungu, will involve ambayo yatahusisha cleansing of the heart. utakaso wa moyo. Amen. Cleansing of the heart. Utakaso wa moyo So you can receive ili uweze kupokea a passion to return to God's word. ile shauku ya kuweza kurudia neno la Mungu. Repentance of Toba. sins. Toba ya You dhambi. need to repent from sins. Unahitaji kutubu dhambi. There is renewability through repentance.
ule uwezo unahuishwa upya kupitia toba yako. And you can catch ability to live righteously. Na unaweza ukapata nafasi ya kuweza kuishi kwa haki. And this can break spiritual stagnation. Na hii itaondoa mkwamo wa kiroho. Sins can cause you to stagnate. Dhambi zinaweza zikakufanya ukwame. I want you to remember. Nataka ukumbuke 2025 is your year of rejuvenation. Ni mwaka wako wa kuhuishwa. Lazima uwe na spiritual awakening. Lazima uamke kiroho. Revival is here. Uamsho uko hapa. Nitaamini, bado nitaamini, hata usiniponye, bado nitaamini. Naelewa maji na moto nitapita, kwenye uvuli wa mauti, mimi na wewe sitaogopa. Where is my son? I saw him here and this is his song. Where is he? Did I not see Wilfred here? Wanishika mkono, wautuliza moyo wangu, sina mashaka, wanibeba mgongoni. Waweza tu maneno la uzima, libadilishe yote. Hata usiyafanye, hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini. Waweza tu maneno la uzima, libadilishe yote. Hata usiyafanye, hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini. Kwa kuwa si mara ya kwanza, si mara ya kwanza kunitoa katika magumu. Oh my God, nina historia, nina historia zaidi ya moja. Wewe ni mwaminifu. Tena nina historia nawe, nina historia maarufu. Wewe ni chemchemi ya uzima. Naelewa
walibeba mgongoni. Waweza tu maneno na uzima, nibadilishe yote. Hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini. Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri. Barakosaya kwa amani nayo dhiki, yanifanya niwe jasiri. Barakosaka Yanirudisha nikirukaruka, nikisema Hosana yoyo, yaniburudisha yaniburudisha, Jesus, nikirukaruka, nikiimba Hosana nina siri naye, Yesu, yanifanya yanifanya niwe jasiri. tena kwa amani, Kwa amani nayoishi, yanifanya yanifanya niwe jasiri. hiyo yaniburudisha. Yaniburudisha, nikirukaruka, Nawezaje kunyamaza wakati umefanya haye namna hii, sijaona namna hii. Nawezaje kutulia Nawezaje kutulia wakati umefanya wakati umefanya haye namna hii, sijaona namna hii. nawezaje kutulia Nawezaje kutulia wakati umefanya haye namna hii, sijaona namna hii. nawezaje kunyamaza wakati umefanya wakati umefanya Yesu haye namna hii, kweli sijaona namna hii. nawezaje kutulia Nawezaje kutulia wakati umefanya haye namna hii, sijaona namna hii. sijaona namna hii. Now let us dance before the Lord. Aiye, aibo, aibo. One, two, three, four. How we go like this? Someone. wakati umefanya highway namna hii, sijaona namna hii. tumetembea nawe toka mwanzo mpaka hapa tulipo ni kwangu. Asante Hello, tumetembea nawe toka mwanzo hapa tulipo
Ongeza shangwe na vigelegele kwa Yesu. Yesu, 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 moto, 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 sifa, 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 shangwe, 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 shangwe. One, two, we done. Ay, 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 ay. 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 Oh my God. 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 We praise you. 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 Ay, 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 ay. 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 We praise you. I praise you. We praise you. I praise you. We praise you. I praise you. Man, 1, 2, 3, 4. We didn't know you. Ay, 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 ay. One, two, three, where you go? One, two. 2, 3. 1, 2. 1, 2. Ay, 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 ay. Come on, 1, 2. Kick it out, it. Ay, ay. We dance like this now, come on. Hapa tulipo si kwa nguvu za asante. Hello, hello. Hello. Tumetembea nawe toka mwanzo kwa pamoja nasi. Hapa tulipo si kwa nguvu za asante.
nimetembea kote kote, nimezunguka kote kote, nimetafuta kote kote, hakuna hata kazama kama risasi ndani ya milima. Bwana katika miungu yote, ni nani aliye kama wewe? Katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari ikafunikiza nyuma, wakazama kama risasi ndani ya maji. Bwana miungu yote, ni nani aliye kama wewe? Katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari ikafunikiza adui, wakazama kama risasi ndani ya maji. Ati tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu mno. Umetutoa mbali ukatushika mkono,